Masikitiko yetu sisi ni kwamba watoto wa bara hii wote walibakia Sudan. Hawakuletwa. Na ni unyonge na itaonekana kama ni kalabaa kwa watoto wale wako kule, sababu waliona ndege ya Kenya Airways, hawakuona ndege ya Abdul Swamad. Waliona ndege ni ya Kenya Airways imekuja ikabeba baadhi yao na baadhi yao wakabaki. All the imams, all the leaders enforce these policies, all these regulations to make sure that there is no spread of this COVID-19. Considering the fact that these prayers, these Islamic prayers, we're supposed to pray in brotherhood, in congregations. So it has been difficult, although we've managed to do it.